Twende kwenye VAR na Oscar. Bwana, hii wiki naona watu wa Simba mmekuwa wa moto. Hii weekend ilikuwa yenu hii. This is Simba. Nani Simba sasa mganga? Ninyi wote. Mimi hapa. Mimi najitangaza kwamba mimi ni Simba. Mimi Kagera Sugar. Kwa nini Simba wamekuwa na mafanikio kila kukicha katika michuano ya Afrika? Juzi tulikuwa tunaongea, Oscar kaniambia Yanga ina kikosi bora, ipo vizuri kuliko timu zingine hapa ndani ya Tanzania. Kabisa. Lakini tukija kimataifa tunaona kwamba wenzetu hawavuki ule ukuta. Shida iko wapi? Timu ile ile, kocha wale wale, kikosi ndio kile ambacho mndani tunasema ndio chenyewe. Lakini kwa nini ikifika kimataifa wanakwama wapi? Wanakosea wapi? Utofauti wao ni nini? Mpira wa barani Afrika sio sayansi kwa 100%. Kuna 50% ambao ni science ya kuiandaa timu. Na kuna 50% nyingine ambayo imejaa politics. Hizi ni siasa za mpira wa Afrika. Sasa kama kuna mahali ambako nadhani bado Yanga hawapatii, ni hii 50% ambayo imejaa politics za Afrika. So again, kwa Tanzania Yanga wana timu bora kwa maana ya wachezaji walioandaliwa kisayansi kuliko timu nyingine yoyote. Lakini inapokuja swala la kuitafuta hii 50% ambayo imejaa siasa za mpira wa Afrika, Yanga bado wana shida kubwa sana, na hiki ndicho ambacho kwa maoni yangu kinaleta tofauti mkubwa kati ya Simba na Yanga. Na bado naamini kwa mfano Yanga ametoka sare kufungana bao moja kwa moja na Al Hilal hapo Benjamin Mkapa Stadium. Ile mechi wangekuwa wanaicheza Simba na Al Hilal, I'm sure Msudani angekufa kwa Mkapa. Ala. Yes. Yanga na timu bora kwa maana ya wachezaji, quality ya wachezaji kuliko wachezaji aliyokuwa nao Simba. Lakini kama kuna mahali kunaleta tofauti kubwa, Yanga bado anakwama kwenye politics. Hata kwenye politics ndio nataka kupaelewa. Inatumika neno politics kwa sababu viko vitu ambavyo ukiambia uthibitishe huwezi kuthibitisha. Wewe tutumie politics. Tumeiweka mabano. Yes. All right. Kwa mfano, kuna goli lilifungwa na Fiston Mayele. Akiwa ameotea na mwamuzi akaicount pia kama ni offside, kuna uwezekano mkubwa lile goli Yanga akienda kufungwa Sudani kwenye mtindo ule ule, mwamuzi ataita kati. Atalipitisha. So those are politics ambazo Yanga bado simuoni kama ana misuli za kwenda kupambana huko. So Simba hapa ndani ukijaribu kutazama nguvu yake na Yanga msimu huu, Yanga wana nguvu kubwa kuliko Simba. Lakini Simba na muini Yanga kwenye ile 50 ya pili. Mzee Mpili aliwahi kusema Yanga wana watu, but I think kwenye tournament za CAF Simba wana watu. Wali kwenye politics, wali kwenye politics, Simba wana watu. Leo